shirika la kimataifa la madaktari wasio na mipaka msf linaonya kuwa sudan inakabiliwa na baa kubwa la njaa ambalo ni kubwa na la kutisha kuliko hata walivyokadiria hapo awali shirika hilo limewafanyia uchunguzi wa kiafya maelfu ya watoto na wanawake walio katika kambi ya watu walioachwa bila makazi katika jimbo la kaskazini la darfur na kugundua kuwa theluji moja ya wanaoishi katika kambi hiyo wanakabiliwa na utapia mulom. vita vya wenyewe kwa wenyewe vya sudan viliyoanza mwaka mmoja uliopita kati ya jeshi la nchi hiyo na kundi maalum la wanamgambo la rsf limeitumbukiza nchi hiyo katika mzozo mkubwa wa kibinadamu shirika la madaktari wasio na mipaka msf linasema kila baada ya saa mbili mtoto mmoja anafariki dunia katika kambi ya zamzam jumatatu wiki ijayo tarehe 15 aprili itakuwa mwaka mmoja kamili tangu mzozo huo wa sudan kuzuka mzozo ambao umewacha zaidi ya nusu ya idadi ya jumla ya watu wake wakihitaji kwa dharura misaada ya kibinadamu mamilioni wamewachwa bila makazi wakikabiliwa na hatari ya kufa njaa hushambuliwa kwa njia mbalimbali wanawake na wasichana wakinyanyaswa kingono watoto wakiwacha masomo na miundo mbinu ikiharibiwa vibaya umoja wa mataifa unasema sudan inashuhudia mzozo mbaya zaidi wa kibinadamu na kuwa na idadi kubwa ya watu walioachwa bila makazi duniani huku maafisa wa kutoa misaada nchini humo wakivitaja vita vya sudan vilivyosaulika licha ya kuathiri zaidi ya watu milioni ishirini na nne wataalamu wa maswala ya kiusalama wanawasiwasi kuwa ufumbuzi wa mzozo huo kati ya mkuu wa majeshi jenerali abdel fatah al burhan na aliyekuwa makamu wake jenerali mohamed amdan dagalo hauonekani kupatikana hivi karibuni